Machiegni nyinga Milton Ochieng. Ywaruok nomuoche kar kano ringre e od thieth maduong' ma Kakamega tok anyuola moro chopo mar kawo ringre nyathigi manowito ngimane e kinde ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda ma higani. Anyuolano kod rowere mamoko ne dwaro ringre Caroline Shiramba mawuok e gweng' ma Busilwa e kar chung' od bura ma Ikolomani kod ringre mar Reagan Ouko mawuok Kisumu mondo mi gichom godo boma ma Kakamega, gima obila notamore ka giwacho ni rowerego nyalo kelo koko. Obila nobedo gi tich matek mar kedo kod rowerego mane dwaro ywago jogi. Tuko hapa mochari na tunataka tukichukua Karo tuweze kumpeleka pahali alitoka ndiye akucha akufe, tufanye msafara ya kwenda nyumbani, na tunasuiliwa. Polisi akafa, akatolewa mochari akapelekwa kwake. Inakuwaje sisi tutoe Karo mochari tupeleke tu nyumbani bila kwa boma yake? Na tunaomba serikali tafadhali tuchukue huyu mwili tupeleke kwa nyumba yake kwa utaratibu kama kimila. Askari watupatie amani, tuomboleze vizuri, tumtoe mochari tupeleke penye alikuwa anaishi, kisha tumtoe hapo tumpeleke nyumbani twende tumzike. Sisi hatuna maneno, tumeridhika na tunasema tu asanti kwa polisi ambaye aliua, na Mungu ambariki. Na haya tumeongea na polisi wamesema hatuwezi ingia town, hatujajua ni sababu gani. Ile kitu tutawaeleza serikali ya Kakamega, sisi tuko na amani, hatuna vurugu, nataka tuchukue msichana wetu tusindikije polepole mpaka Ikolomani. We are not happy. We told the government to respect life, but the government is taking away our lives. Our sister is now going at home a dead person because of this government that does not respect life. Tafadhali serikali, tunaomba serikali yote iende nyumbani. We are not done with the CSS and what. Ruto, you must go.